Araka veke. Yeah. Hamutete ya. Yeah. Koka toa. Yeah. Eh? Yeah. Yewe? Yewe. Idu kenzi. You iyo. Nei uye governor iba. Yes. Eh iba. Yeah. Nemweze governor su ajibu ya chamakeba. Governor Kipwan. Okie chairman cha wife. Anewa tikiti direct. Eya Kalonzo and also Ukambani amando sumbe. Na yoka amoteze si atuge namba chao. Kalonzo nundo ni mutumia mwetiki. Wengo ndanda a mwetiki la alika chamani madi make ya agreement. Eh? Agreement ya Raila a support Kalonzo 2022. Yeah. Eki wisa ina ndwe. Ano mena? Umo eta wa Professor Makau Mutua uloge eta wa Governor Kibwani. You are two here. Kalonzo na sumbika. Where end of sumbe? I see end of sumbe. Kalonzo na tu. Hey, Asioka atuya anwala manang. Anwala manangi makuweni ni muso gobi mutukola a oga chamani asya nukubana tuteni abana maneno abana muso abana gobi na anwala ni mokwewe ambithi ya po ni vice chair na watoke vila cha chair atu ikati ya manu wacha. Echa matia adi mungano na ale okole chama eo chama cha waipa na mandi ibela nwa mutumia.